Yep, yep, shalom. Bienvenue encore une fois dans Zonar Freestyle Gospel. Un plaisir aujourd'hui de recevoir El Macrambo, qui est venu même avec ses amis habillés juste en blanc, je sais pas pourquoi. Et puis, il paraît que l'artiste a un message particulier juste à lancer. Mishka Prod, laisse tourner l'instrument. Alléluia. Nataka useme nami Bwana kwa kinywa changu, lakini siono wingi Baba wa dhambi zangu. Wale wengine wanasahau uwepo wako Mungu, ila sisi tunakuabudu tufikishe mbingu. Maana ulisema aliyekutii hatafezeka. Sema na roho yangu, neno moja dapona, safisha uzoefu wangu. Maana ulisema na Yona, ukazifungua mbingu pake kajengwa safina. Ninazunguka kwa damu ya Yesu, amenipa vyote leo na msifu. Shetani na adui amechimba kisu, vita ni safari kwetu waaminifu. Amen. Tena kwa tena nazidi kaza kwa sana, kama wala lala, mimi nazidi kaza na kumwomba Mungu. Yeye bora mabora hana machungu, kwa jirani na kicheko kama unamwamini. Tutafute Mungu, tusifie dini. Maneno vyote, sema neno moja leo kwa ajili ya Kongo. Maana viongozi wote leo ni wasema uongo. Baba litupa tajiri tena yenye mbongo, ila ukatupa viongozi bahiri tena wa mchongo. Sema tena leo Zakayo atapona, uliwatunza vilema vipofu na wakaona. Dunia ni njia ambayo tunayoipitia, kule tunapoelekea ndo kwetu hatuwezi rudia. Ndugu aminia, ni si tunapoelekea ndo mwana anza fikiri kabla kifo cha kujia. Elewa urembo yo ni chakula ya udongo, yale yote ni mapambo ya siku badilu bongo. Yule mbongo mbongo anaweza kanunua udongo, ila wezi nunua kifo tajiri, acha michongo. Ndio maana kuishi ni uongo, kufa ndo ukweli. Le flow, les rimes, ouais, c'est le hip-hop gospel avec El Macrambo. C'est vrai les amis, c'est incroyable. Grand merci parce que vous nous avez suivis. Et pensée spéciale à Mishka Prod, Studio MK Print, mais également que Dieu bénisse Daniel Moutoula de Mouda Maquette. Allez, continuez toujours à vous abonner sur notre chaîne YouTube. Authentique.